yote. Sema wewe shida na kutupa nje ya jengo hili. Mwambie nikiondoka hapa siondoki na wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Na iwe hivyo katika maisha yako. Dakika chacho utaielewa. Amen. Muda mchacho unaofika, unakuja hapo mbele utaelewa kwamba leo sio siku ya kawaida. Mahali hapa pana Mungu. Amen. Na utatoka hapo utasema kia kweli pale JM Ministry pana Mungu wa Nabii Richard. Hallelujah. Kwa maana yule Mungu anakwenda kutenda kwenye maisha yako. Na anakwenda kufanya wonders. Na anakwenda kufanya signs and miracles. Shukuru Mungu na ratiba yetu inasema shukuruni katika Bwana. Amen. Leo tunakwenda kumshukuru Mungu kwa namna tofauti. Na naona Pastor Angel ameanza na shukurani mahali hapa. Kama hujamshukuru Mungu, nitakushangaa. Hallelujah. Hallelujah. Biblia inasema haleluya, mshukuruni Bwana, litieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Haleluya, haleluya. Biblia inasema haleluya, mshukuruni Bwana, litieni jina lake. Nataka kila mtu sasa akasimame kwa miguu yake miwili. Tunakwenda kumshukuru Mungu. Tunakwenda kulitia jina lake kwenye maisha yetu. Haleluya. Mshukuru Mungu kwa kile ambacho amekifanya kwenye maisha yako. Hata kama ni kidogo, hata kama ni kikubwa. Haleluya. Na hata kama Mungu hajafanya kwako, hebu mshukuru Mungu kwa kile ambacho anakwenda kukifanya kwako. Haleluya. Haleluya. Sio lazima uone kabisa kwamba kitu hiki hapa ndio kimetokea. Huenda kimeshotokea wewe hujakiona kwa macho yako. Lakini kwa ulimwengu wa roho tayari kimetendeka. Haleluya. Hallelujah. And I want to invite my spiritual father, Prophet Richard. Oh yes. Akiwa ongea matana na wageni. Hallelujah. Hallelujah. Clap hands for Jesus. Clap hands for Jesus. Clap hands for Jesus, somebody. Clap hands for Jesus. Hallelujah. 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 Are you happy in the house of the Lord? Oh, yes. Wow, clap hands for Jesus. Clap hands for our beautiful woman in the house. Clap hands for our beautiful mama. Hallelujah. Hallelujah. Today is a new day to your life. I am sure that your life is going to change in the name of Jesus. Maisha yako hayatakuwa hivi yalivyo kuanzia leo. Situation yoyote kwenye maisha yako inakwenda kubadilika. Hallelujah. Kama mama alivyosema ya kwamba leo ni siku ya ajabu, na nataka nikuthibitishie ya kwamba leo ni siku ya tofauti. Utapenda kumuona Mungu kwa namna ambayo au kuwahi kutegemea. Hallelujah. Hallelujah. Kwa mara ya kwanza leo Jehovah Messi tunafanya ibada zetu mchana. Amen. Hatukuwahi kufanya mchana, siku zote tumekuwa tunaanza ibada zetu asubuhi. Lakini leo Roho Mungu alitaka tuanze mchana kwa sababu tuko kwenye mfungo wa siku 14. Amen. Na kati ya siku zote 14 nilisema tutakuwa tunavaa nguo gani? Nyeupe. Ninakushangaa wewe ambaye unakaidi kauli yangu. Amen. Mimi nikisema kwamba tunahitaji kuwa ana nguo fulani, huwa sipendi mtu awe mkaidi. Haleluya. Huwa natamani ufanye vile mimi nataka. Roho ya ukaidi haiwezi kusaidia wala haiwezi kufikisha mahali unataka kufika. Kwa hiyo huwa natamani naposema kitu
at least to find vile ambavyo tunatakiwa kufanya. Amen. Hongera kwa wale wanajiona Messi wote ambao wako ndani ya ngoja hapo leo. May God bless you. Amen. Fungo wetu au Jumapili hata leo tuko kwenye fasting. Amen. Na tutafunga kwa takriban siku 14. Na katika siku zote 14 tunatakiwa kuwa ndani ya nguo nyeupe. Amen. Sio zote lakini at least walau nguo moja. Amen. Mwanyono leo nimetundika hapa lakini ndani tunaona kuna nguo nyeupe. Amen. Tunatakiwa kuonyesha msisitizo kwamba tumemaanisha kufunga. Tunatakiwa kuonyesha msisitizo ya kwamba tunatamani kufanya vile Mungu anataka kufanya. Amen. Roho ukaidi sio nzuri. Sidhani kama wanajiona Messi hamna nguo nyeupe. Mnazo hamna. Oh, sana nini kimekutokea? Profesa Pisa hii. Leo mchana kuna mahali alikuwa asubuhi alikuwa amenisindikiza. Kuna ndugu yangu mmoja alikuwa anazindua huduma yake leo kwa wakaniomba mimi nikaweke mkono wangu, eh? Ninamshukuru Mungu kwamba nilienda nimeweka mkono wangu pale alikuwa. Kwa hiyo leo na mimi hapa kanisani ninakaa chini. Haleluya. Ninaacha uwanja huu kwa profeti wa Kisa ili akuhudumie vizuri. Amen. Kwa wale ambao hawajanifahamu, my name is Richard Gordon. I am a prophet. You can call me the peace breaker. Hallelujah. I am the case breaker. I am able to break any case that is tormenting you. Amen. Mungu ametupatia neema ya ku break any case that is tormenting you. Amen. Now, ukija hapa, you have got a case. Oh, maybe you are not ready. Are you ready? Stand up, everybody. Stand up. May God bless you in Jesus' name. Clap hands now for the prophet. Thank you, Sam, you're welcome. Yana liniuliza, sasa mbona mmefunga mnavaeje? Nikamwambia tunavaa nyeupe. Akasema, oh, okay, fine. Na mimi kesho basi nitavaa nyeupe. Haleluya. Anatusindikiza kwenye mfuko. Clap hands for the prophet. Haleluya. Thank you, Lord. Attention in the name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Let's all kneel down and pray. King of glory, we bless you and worship you in the mighty name of Jesus. Thank you, Father, for the wonderful hour you have given us by your name. Father, I declare that you bring under the anointing of Senior Prophet Elisha. Father, I declare that you bring great things will happen in the mighty name of Jesus. Father, every closed door, they will open. In the mighty name of Jesus, you shall heal your people, Lord. You shall deliver your people, O Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Clap hands for Jesus. Hallelujah. Stand up, everybody. Greet your neighbor to the light. Greet your neighbor to the left. Hallelujah. Say, neighbor, you are blessed. In Jesus' name. Amen. Let's have a seat. It's a great honor once again. Ni furaha tena. For me to come and preach the word of God. Kwa mimi kuja na kuhubiri neno la Mungu. My brother senior prophet Elisha. Prophet Richard. He said no. Akasema pana. Everything is said in Dar es Salaam, Tanzania. Kila kitu kimefanywa kila kitu kiko sawa Dar es Salaam. You have to come and preach the word of God. I had no choice. I was not. But I did fly from Portugal to Tanzania. Because I love you. So we are having this conference today.
Tomorrow we're also here at 2 p.m. Tuesday we're also here at 2 p.m. Wednesday we're also here at 2 p.m. Grace of God. Thursday will be in Dodoma from 2 p.m. Dodoma Jehovah Mese International Ministry. Flight again from 2 p.m. will be Dodoma. Then Saturday I will be flying back to South Africa. Hallelujah. I have never seen the great man of God in Tanzania. Tanzania. Like the prophet Elisha. And the mother, the prophet Elisha, angel. They are powerful, powerful men of God. I know it's not easy to see. When you are close to, when you are close to a man of God, it's not easy for a person to know. That this man of God is carrying power. Hallelujah. Hallelujah. So Tanzania has yet not known the power which the man of God is having. Great man of God. Hallelujah. Remember what Jesus. Was Jesus here? Okay. The anointing of Jesus prayed to come on him. Prayed to come on him. Because he's the best interpreter. The good thing is we are not here for language. We are here for healing and deliverance. And in healing and deliverance there is no language. It's all about anointing. Hallelujah. So whether you miss English or you miss Swahili, but don't miss your healing and your deliverance. That's the most important thing we are here. Hallelujah. So concentrate on your healing and what? Deliverance. Don't miss it. Hallelujah. Jesus Christ, the anointing was straight to come on him. For 30 years, the reason was he never knew that the one who is carrying his anointing is John the Baptist. For 30 years, he ate together with John. He walked together with John. They slept on the same bed with John. But he never got the anointing. Because in his mindset, Jesus Christ, in his mindset, John was a brother. John was a cousin. John was a friend. The man said, oh, 30 years. The heaven is not opening. The anointing is not coming on me. He had no choice. He had a revelation. He said, this man is more than ever to me. Amen. Amen. Once again, I put something on the altar. Hallelujah. That's my offering. In dollars, and I say it's offering. That's my offering to connect to anointing. So hallelujah. Amen. How many are ready to connect to the anointing of God? Wangapi wako tayari kujiunganisha na hiyo anointing ya kimungu? So, the moment Jesus Christ. Wakati wa Yesu Kristo. He said, no. Aliposema hapana. This John is more than my cousin. Huyu Yohana ni zaidi. This John is more than my brother. Ni zaidi ya kaka. I better go to him. Ni lazima niende kwa. I better submit. Ni lazima ninyenyekee. He must baptize me. Lazima anibariki. He must anoint me. Lazima anibariki. And Jesus Christ took a step, he went. Na Yesu akachukua hatua ya kwenda. The moment Jesus Christ. Wakati Yesu anaenda. Alipopiga magoti kwa Yesu. The heaven was open. Biblia inasema mbingu zikafunguka. And the anointing of the Holy Spirit. Na upako wa Roho Mtakatifu. Came upon him. Ukashuka juu yake. The thing which he never received. Kitu ambacho unaweza usipokee. For 30 years. Kwa miaka 30. Because Jesus had no submission. Kwa sababu Yesu hakuwa na mahali pa kunyenyekea. 30 years. Kwa miaka 30. The day he submitted.
Lakini siku aliyonyenyekea only for second on kwa dakika moja tu was open, mbingu zikafunguka. Hallelujah, hallelujah. I'm not here to teach about submission. Siko hapa kufundisha kuhusu kunyenyekea. I'm here to teach about spiritual dimension, light. Niko hapa kufundisha kuhusu gospel light, spiritual dimension, light. Kama unaandika, andika spiritual dimension, help me. Spiritual levels. Okay. Spiritual dimension. Yeah. Viwango vya roho. If you have not carried where to light, kama umechukua mahali pa kuandika, tomorrow carry where to light. Kuanzia kesho uje na mahali pa kuandika. Hallelujah. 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 Can you say spiritual dimension? Unaweza ukasema level za roho ama hatua za rohoni. Listen. Many times, sikiliza, wakati mwingi Christians were not experiencing breakthrough. Wakristo wengi hatuoni mpenyo. Because our spiritual dimension is very low. Kwa sababu mpangilio wetu wa rohoni ni mdogo sana. Acts 1 verse 8. Kitabu cha Matendo 1 mlango 8. Acts 1 verse 8. Acts 1 verse 8. That's the only verse I'll read. Acts 1 verse 8. Matendo 1 mstari wa 8. Acts 1 verse 8. Jamani, Acts Matendo. Okay. Si wengine tumezoea Luka, Yohana. Acts 1 verse 8. Are you there? Please, madam. Lakini mtapokea nguvu ikiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nani mtakuwa mashahidi? Amen. It says you shall receive power. Inasema mtapokea nguvu. When the Holy Spirit, wakati Roho Mtakatifu has come upon you, akija juu yenu. Listen. Sikilize. I said many people you are not coming out of problems. Ninasema watu wengi hamtoki nje ya matatizo yenu. Because your spiritual dimension is very low. Kwa sababu uwezo wako wa rohoni ni mdogo sana. Let me make an example. Ngoja nilete huu mfano. Problems, tatizo is like a person who is HIV. Ni kama mtu mwenye HIV. Now a person who has got HIV, na mtu mwenye HIV, inside his body, ndani ya mwili wake, there are many diseases. Kuna magonjwa mengi sana. Hallelujah. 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 But when an HIV patient, lakini huyu mtu mwenye tatizo HIV, he goes to the hospital. Akienda hospitali, the doctor is not interested in treating of daktari many diseases which are inside. Daktari hayuko interested ama hapendi kutibu magonjwa mengi yaliyo ndani. He might have TB, he might have malaria. Many diseases inside the body. Anaweza kuwa na cancer. But the doctor is not interested in treating the diseases. Lakini daktari hayuko interested kutibu hayo matatizo. But the doctor is interested in treating immunity. Lakini daktari yuko pale kwa ajili ya kutibu, because all those immunity, all those many diseases have entered him. Sino kinga? Immunity sino kinga? Kwani amwelewe immunity? Go on, brother. Hallelujah. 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 So all those many diseases, why you have magonjwa yote? They enter a person. Yanamuingia mtu. Because of low immunity. Lakini kutokana na kinga kwa chuo. What the doctor must do? Lakini kitu ambacho daktari anafanya is he has to take ARV. Daktari anachukua ARV. He must give to a person. Anampatia mtu ARV. Mtu mwenye HIV. Boost immunity. Kuinua kinga zake. Now when immunity has been boosted, na wakati zile kinga zimeinuliwa, then other diseases on their own, na yale magonjwa mengine ndani, without treating them, bila kuyatibu, they begin to come out. Yanaanza kuondoka. Then from there other diseases again. Na kutoka pale magonjwa mengine tena. Then you are given medication. Unapata dawa. But if you treat an HIV person, na kama ukimtibu mtu mwenye maradhi ya ukimwi, without boosting immunity through ARVs, kama bila kuinua kinga zake, diseases will never come out till a person dies. Magonjwa hayawezi kutoka mpaka mtu anakufa. It is the same thing. Ni hivyo hivyo. People here have got many
problems. Na hata hapa watu wengi ambao mna matatizo. But the reason why you are not coming over problems. Na kwa nini hautoki nje ya matatizo yako? Is you are treating your problems. Ni kwa sababu unatibu magonjwa yako. Instead of boosting the immunity. Na baada ya kuboost immunity zako, kuinua kinga zako. You are treating the problems. Unatibu tatizo. The many cause. Lakini sababu kubwa. You are not handling. Huwezi kuhandle. That's why it's not. Na ndio maana mtu mwenye tatizo la HIV. Don't be busy to treat cancer. Utakiwi kuwa busy kutibu cancer. Treat immunity. Ongeza kinga. The moment immunity has been treated. Wakati kinga zimetibiwa. Even without medication, cancer will come out. Hata kama bila dawa, cancer itatoka. Hallelujah. Hallelujah. That's why if I ask you, what are your problems? Ndio maana nikikuuliza tatizo lako ni nini? Prophet Richard. Pray for me. Niombe. Finance. Tatizo langu mimi sina. For me I'm sick. Niombe na huko. For me I'm not married. Niombe sijaolewa. Let me tell you this. Ngoja nikwambie kitu. Pray for problems. Ukuombea matatizo. To make you never become out of problems. Haiwezi kusaidia wewe kutoka nje ya matatizo. Because problems will never end. Kwa sababu matatizo hayawezi kuisha. But we have to do something with your spiritual immunity. Lazima kufanye kitu kuhusiana na uwezo wako wa roho. Which is your spirit. Ambayo ni roho yako. Listen. Yeah. So when immunity is down. Wakati kinga ziko chini. Diseases enter. Magonjwa yanaingia. When immunity is high. Wakati immunity zimeinuliwa. Even without medication. Hata kama bila kinga. Diseases come. Magonjwa yote yanatoka nje. So listen. For you to come out of problems. Kwa wewe kutoka nje ya matatizo. It's very easy. Ni rahisi sana. Problems have entered you. Matatizo yamekuingia wewe. Okay, listen, let me show you this. Let me break it down. Ngoja vile nivunje. When Jesus, I mean when Adam, wakati Adam, when he was on the highest spiritual dimension, alipokuwa juu kwenye ulimwengu wa roho. There was no poverty. Hakukuwa na maskini. There was no disease. Hakukuwa na magonjwa. Hakukuwa na mtaka. No suffering. Hakukuwa na kupata taabu. The moment Adam. Lakini wakati Adam. He fell in the spiritual dimension. Ameshuka kwenye ulimwengu wa roho. From nowhere. Kutoka kusikilikana. Pains entered. Maumivu yakaingia. He began to cry. Akaanza kulia. Spiritually he went down. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho ameshuka. So all the suffering is you have. Matatizo yote ulionayo. It's because spiritual. Ni kwa sababu kiroho. You are on a low spiritual dimension. Uko chini sana. Hallelujah. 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 So we must not focus. Hatutakiwi kuzingatia. On treating as a problem. Kutibu matatizo yako. Focus. Unatakiwa kuzingatia. On lifting of your spirit. Juu ya uwezo wa roho yako. Tell us about the purpose of Jesus. Wow. Hallelujah. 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 Listen. Sikiliza. Listen. Sikiliza. The Bible says. Biblia inasema. Jacob slept somewhere. Yakobo alilala mahali. And he had a dream. Na akaota ndoto. And the Bible says. Biblia inasema. He saw the ladders. Akaona ngazi. From heaven. Imeenda juu. Coming down. Inashuka chini. What are those? Hizo ni nini? Spiritual. Huo ni uwezo wa kiroho. Umetoka kwenda chini. Oh. Are you getting me? Una nisikiliza. Now, we have got one to kuna kitu ambacho tumeprepare kuanzia moja to 12 kwenda 12. Infinite spiritual dimension. Enough? Bila mwisho. Kuanzia moja kwenda 12 bila mwisho. To 12 spiritual dimension. Kuanzia moja kwenda 12. But there are other people. Lakini kuna watu wengine. They are on a zero spiritual dimension. Wako kwenye uwezo wao wa roho sifuri. People who are on a zero spiritual dimension. Wale ambao wana uwezo sifuri wa rohoni. Are people without Christ. Ni wale ambao hawana Kristo. Or people under a church which is a religion. Ama ni watu ambao wako kwenye kanisa ambao their spiritual dimension is zero. Wale wako kwenye ulimwengu wa roho uko zero. Uwezo wao. Your spiritual dimension is one. Ni vizuri uwezo wako wa rohoni ukawa moja. Either you are two. Ama mbili. Is either you are three. Ama tatu. Up to 12. Mpaka 12. Infinite. Listen. Come on. Listen. Now. When you are suffering. Unapopata magonjwa. When you are poor. Unapokuwa maskini. When you are diseased. Unapokuwa na magonjwa. When life is hard with you. Maisha yanapokuwa magumu kwako. Listen is. Spiritual in your dimension. Katika ulimwengu wa roho is low. Uwezo wako wa rohoni ni mdogo. So no matter what you say, I'm not going to pray for me this.
Mungu niombee na shida na hela. That's why some of you. Ndio maana baadhi yenu. If spiritually you are not okay. Kama ndio maana baadhi yenu uwezo wa kiroho hamko sawa. You might go if your spiritual dimension is low. Kama uwezo wako wa kiroho ni mdogo. And you go in the bank, you borrow money. Na unaenda nani kwenye benki kuchukua hela. $100,000. Unaenda kuchukua labda dola 1,000. You take money, you put in the business. Unachukua hela kwa kwenye biashara. You think your business will grow. Unapozani kwamba biashara yako itakua. From nowhere. Kutoka kusikojulikana. All the money is a what? Unaweza kuona hela zako. Because the foundational problem. Kwa sababu msingi wa tatizo has not been treated. Hayo haujatibiwa. Yes. Listen. So is anybody on the zero? Inawezekana uko kwenye zero. Either you're one. Ama kwenye moja. You are two. Ama. Listen. Sasa nisikilize. Listen. Nisikilize. 97%. Tisina saba asilimia. Of the population in the world. Ya asilimia watu duniani. They are on dimension 3-1. Wako kwenye dimension ya tatu ya pili na ya kwanza. 3-1. Ya tatu ya pili na ya kwanza. You never come out of problems. Uwezi kutoka nje. When dimension is low. Kama dimension yako iko chini. 3-1. 3-1. Tatu mbili na moja. Let me show you the victims. Ngoja nikwambie mimi. When your spiritual dimension is low. Ngoja nikwambie mimi matatizo kama uzao wa roho ni mdogo. Haya ndio matatizo yako. Number one. Number moja. You be weak. Unakuwa huna nguvu. Mentally. Kiakili. Spiritual. Kiroho. In health, everything. Na kiafya na kila kitu. You are weak. Unakuwa weak. Unakuwa huna nguvu. Number two. Number mbili. You are broke. Uwe ni maskini. Huna hela. No money. And your dimension is low. Kama dimension iko chini, huna hela. Number three. Number tatu. Rejection. Unakataliwa, roho kukataliwa. Number 4, pains. Number 4 maumivu. Another thing is disease. Na kingine magonjwa. Demonized. Mapepo. Cursed. Na kupata case. Another thing is na kingine ni negative energies. Around you. Negative power, negative energies. Yaani unakuwa huna nguvu. Negative energies alafu huna nguvu. Listen. All the people who always have bad luck. Na watu wote ambao wana bahati mbaya. They have got negative energies around them. Hawana nguvu. Yaani wamezungukwa na kutokuwa na nguvu. Which repels blessings. Na kuzungukwa kutokuwa na nguvu kunaondoa baraka. And attract blessings. Na kunavutia pesa. Another thing. When your spiritual dimension is 3-1. Kama uwezo wako wa roho ni 3-1. Victim of depression. Utakuwa ni mjanga wa kukataliwa. Depression. Is it? Eh? Depression ni songo mawazo, eh? Oh, wow. Clap for Jesus. Clap for Jesus. Mpige Yesu makofi. Listen. Sikiliza. Have you seen that now? Umeona hicho kitu sasa? So let me do this. Mbona kwa mikisi? Spiritually we are not equal. Kiroho tuko sawa. There is no equality in spirit. Hakuna usawa katika roho. Nothing. That's why the Bible says. Ndio maana Biblia inasema. It says God gave Holy Spirit. Mungu alimpatia. Mungu alitupatia Roho Mtakatifu kwa kiwango. He gave it in measure, in levels. Anatupatia kwa viwango. So other people they are on zero dimension. Wakati wengine wako kwenye zero. Other people are on one dimension. Wengine wako kwenye moja. Other people are on two dimension. Wengine wako kwenye mbili. Other people they are on a high dimension. Wengine wako huko juu. Katika ulimwengu wa roho. Listen. Nisikilize. Listen. You become effective. Unaweza ukaja kuwa na uwezo in spiritual gifting kwenye huduma za roho. As you lies in your spiritual gifting. Kama unatembea kwenye hizo huduma za roho. The gift of healing kwenye zawadi ya uponyaji. The gift of prophecy. Zawadi ya the gift of deliverance. Unabii zawadi ya uponyaji. It begins to grow in you. Zinaanza kukua ndani yako. As you are lies in where. Kama unatembea kwenye in the dimension kwenye hizo huduma zako ama dimension za ulimwengu wa roho. Now dimension 4. Sasa level ya 4. Many Christians wa Kristo wengi and many men of God na watumishi wengi wa Mungu in the world duniani kote, they are operating from fourth dimension. Wamekwama kwenye fourth dimension. They heal from fourth dimension level ya 4.
They prophesy from fourth dimension. Wanaponya kwenye level ya 4 wanatafiti wanaponya wagonjwa kwenye level ya 4. A lot of Christians and a lot of men of God. Watu wa Kristo wengi na watumishi wengi wa Mungu. Spiritual giftings they are from dimension. Uwezo wao wa rohoni wapo kwenye namba 4. I get me? Unanisikiliza? Hivi na mimi niko namba 4. We go to dimension 5. Tunaenda kwenye namba 5 sasa. Dimension 5. Na hiyo level ya 5. We have got tuna better people, tuna watu ambao wako vizuri, who do healing and deliverance, wanaofanya uponyaji na ukombozi. I get it. So on fourth dimension, kwa hiyo katika level ya 4, we have got many people, tuna watu wengi sana, who do healing and deliverance, wanaofanya healing na deliverance. They are from fifth dimension, kwenye fourth dimension, but their deliverance are not effective. Lakini uponyaji wao hauko sawa. They can pray for you, wanaweza kukuombea, unaanguka tena, but your problems will never come out. Lakini tatizo lako haliwezi kutoka. If that deliverance was deliverance from fourth dimension, kama hiyo deliverance ilikuwa deliverance kutoka kwenye nafasi, it's not effective. Haiko sawa. Deliverance, uponyaji, is not falling down. Hauwezi kutoka. When the man of God prays for you, kama mtumishi wa Mungu akiombea, deliverance, lakini uponyaji, is falling down of your, unaweza ukaanguka kutoka hapo. When the man of God prays for you, kama mtumishi wa Mungu akiombea wewe. Hallelujah. Unaelewa vizuri? Hallelujah. Hallelujah. Now so fifth dimension. Now kwenye level ya 5. Christians and of God. Tuna watumishi wa Mungu wazuri na watumishi wa Mungu na watu wa Mungu sana. And deliver. Wanaofanya uponyaji. Then dimension 6. Na dimension ya 6. We are on 6. 4. Men. 5. But they are not effective. 5. Effective. Better. 6. Now, tuko number 6. Few. Number 6 wako wachache. Now, I don't know if you are getting me. This men of God are Christians from sixth dimension. Na hao watumishi wa Mungu ambao wako kwenye level ya 6. They are the ones who we call the most powerful. Na ndio hao wanaojiita most powerful. Why we call them most powerful? Kwa nini wanajiita wao ndio most powerful? Because to rise from sixth dimension going up. Kwa sababu kutoka kwenye dimension ya 6 kwenda juu zaidi. It's not easy. Sio rahisi. The Bible says you shall receive power. When the Holy Spirit has come upon you, you shall receive the higher spiritual energy. The higher spiritual dimension. When the Holy Spirit has come upon you, say, I need power. I need power. Hallelujah. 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 Let me show you now. Can I show you? Ngoja nikuonyeshe kitu sasa hivi. These are the things. Hivi ni vitu. Number 1, kitu cha kwanza. Demons, mapepo. Like it. Demons, andika mapepo. Cases, andika kesi. Darkness, andika Cases ni laana au matatizo? Haya, twende hapa kwa laana na matatizo jumlisha huko. Number 3. Dark angels. Number 3, malaika wa giza. Evil. Alafu mashetani. Evil entities. Kuingiliwa na milango ya majini. Witchcraft. Wachawi. Their dimension. Uwezo wao rohoni. Is from 6. Ni kuanzia namba 6. 11. Kwenda juu. So cheers. Hallelujah. So all the things, sasa vitu vyote, which causes human suffering, vinavyosababisha mwanadamu akapata taabu, wako toba ndani ya kitu gani? 6. 11. Okay, can you see a wizard yourself? Okay, unaweza ukamwona mtai mwenyewe. Can you see a wizard? Unaweza ukamwona mtai mwenyewe. If you cannot see a wizard, kama uwezi kumwona mtai, which is in the spirit, maana katika ulimwengu wa roho, a wizard, mchawi, is on a higher spiritual dimension more than you. Yuko kwenye ulimwengu mkubwa wa roho kuliko wewe. That's why you cannot see God. Na ndio maana huwezi kumuona. Because God is on a higher spiritual dimension more than you. Kwa sababu God can see you. Mungu anaweza kuona wewe sababu yuko kwenye higher dimension more than you. Wewe. Are you getting me? Unanisikia? So you can only see what is under you in a dimension. Unaweza ukaona vilivyo chini yako katika ulimwengu wa roho. But you cannot see what is above you. Huwezi kuona vilivyo juu yako. Ah.
I remember 2 months ago I was preaching in Benin. In Nigeria. Nigeria. And in Benin, witchcrafts. Na Benin wachawi. They fly during the day. Wanaruka mchana. 12 noon they are flying. Wanaruka saa 12 mchana. Kaupe saa 6 mchana. Eh? Sasa mchana jamaa wanaruka hawana taa. Wanaruka kwa laza. So I knew Benin, I was telling people, are you seeing the witches bright? We are seeing nothing. So seeing nothing because of what? Spiritual? We need to focus on unity. Oh, yes. Otherwise, you will finish all the men of God in Tanzania. Hawezi kutoka. Oh my God. What about entering heaven? Come again. What about entering heaven? Will she enter? Yeah, that's a big game. Will she enter? In heaven, she will enter. Like because in thing. Heaven, we don't enter by what? By dimension. In heaven, she will enter because of Jesus Christ. Oh wow. Come on. I understand. Mbinguni hatuwezi kwenda kwa sababu ya uwezo wetu wa rohoni ila tunaenda kwa sababu ya Yesu. Lakini atakapofika kule mbinguni tena, she will be very far. Atakuwa mbali sana na Mungu. Because our dimension is low. Kwa sababu uwezo wake wa rohoni ni mdogo. What you are on the earth is what you shall the spirit. Na kile ulichonacho duniani katika ulimwengu wa roho ndicho utakachokuwa nacho. That's why Lazarus, ndio Lazarus. In a low spiritual dimension. Alikuwa na uwezo mdogo wa rohoni. He was hated with na akapigwa na wewe maskini. When he went in heaven, alikwenda mbinguni. The Bible says Lazarus. Biblia inasema Lazarus. Was staying in the bosom of akawa amekaa karibu Abraham. Karibu na kifua cha Ibrahim. So when he ate poor in heaven was also poor because the dimension was low. Listen. Ukiwa maskini duniani utakuwa maskini mbinguni. All those people who tells you. What wanakuambia wewe? Don't care. Am I talking something here? And the man of God she meets, na yule mtumishi wa Mungu anayekutana naye, is on eight. Yuko kwenye uwezo wa nane wa roho. Is on eight dimension. Yuko kwenye level ya nane ya roho. What will happen? What problem? Will never come out. Will the problem come out? Anasema tatizo itakuwaje? Haliwezi kutoka. Does it mean
not a man of God. Yeah, but the issue is the man of God Tatu ni kwamba mtumishi wa Mungu. The demon is on 9th dimension. Pepo liko kwenye level ya 9. The man of God is on 8th dimension. Na mtumishi wa Mungu kwenye level ya 9. So that demon will not come out. Sasa ile pepo haiwezi kutoka. Is it less for you? Ngoja tuendelee. We said the man, are you hearing me? Come on, excuse me. Let's take an example. Let's fanya mfano. Then this lady, huyu dada, she's on two dimensions. Yuko kwenye level ya pili. The demon fighting her. Na mapepo yanapambana naye. Is from 7th dimension. Yanapambana naye kwenye level ya 7. But he has this one. Lakini huyu na huyu. They have gone to the same man of God. Wamekwenda kwa mtumishi wa Mungu mmoja. And the man of God, the dimension is what? Na mtumishi wa Mungu level yake ni 8. I get it. Unanisikiliza? The man of God, the dimension is what? Na mtumishi wa Mungu level yake ni 8. I get you. The man of God dimension is what? Yes. It's 8. This one comes, the demon fighting up from 9. Huyo anakuja na pepo anampiga. Will the demon come out? No. Mapepo yatatoka. She will stay in church many years, no testimonies. Na anaweza kubadia kanisani miaka mingi bila muujiza. Then this one comes to the same man of God. Lakini huyo amekuja kwa mtumishi wa Mungu huyo. But the demon which is fighting her. Lakini mapepo yanayopambana naye is on 7th dimension. Yapo kwenye level ya 7. She comes to the seven of God. Anapenda kumtumisha Mungu. What happened? Nini kinatokea? The next Sunday, this woman what? That's why in the same church, other people. Ndio maana katika kanisa hilo hilo kuna watu wengine wanatoa ushuhuda na wengine hawatoi ushuhuda. I get it. Because of the difference in the demon which is fighting. Kwa sababu ya tofauti kulingana na mapepo yanayopambana na wewe. Let me go back to her. Ngoja nende nyuma yake. So the demon fighting up from 9. Mapepo yanayopambana naye ni hapo kwenye level ya 9. Now. Sasa. Then she goes somewhere. Anaweza kaenda mahali pengine. She meets a man of God. Anakutana na mtumishi wa Mungu. And the man of God is from 10th dimension. Na mtumishi wa Mungu kwenye level ya 10 ya ulimwengu wa roho. What happens to the demon? Nini kinatokea kwenye pepo? Atapokea uponyaji. She has been what? Atapokea uponyaji. I'm showing you why people are not testified. Nataka nikuonyeshe kwa nini watu hawatoi ushuhuda. The Bible says, Biblia inasema, when a demon has gone out, upepo anapotoka nje, that's not gone forever. Hawezi kwenda moja kwa moja. Anazunguka karibu. Back to his own home. Anaweza kaenda kwenye nyumba yake. But when he's coming, it doesn't come one. Anaporudi hawezi kurudi mmoja. It brings other 7. Analeta mengine 7. From the same dimension. Kutoka kwenye level hiyo hiyo moja. So if that demon was 9, it has come out. Kama yule pepo alikuwa na level ya 9 ametoka. Other 7 demon. Anaweza kaleta mapepo mengine 7. From the same dimension. Yenye level hiyo hiyo. When the demons are coming. Na yule pepo atakapotoka. They will find this person is on which level? Yatakuta yule mtu yuko kwenye level ya ngapi? She's on two. You go in level ya pili. I think you are like she's on two. What happened to the demons? Nini kutokea kwenye mapepo? They will enter again. Yataingia tena. That's why people are praying day and night. Ndio maana watu wanaomba usiku na mchana. But I'm not testifying. Lakini hawatoi ushuhuda. Because dimension is low. Kwa sababu uzoro ni mdogo. But if this lady was clever. Lakini kama huyu dada angekuwa na akili. When those demons came out, wakati wa yale mapepo yametoka, she would have quickly advanced her spiritual dimension. Haraka angeinua uwezo wake wa rohoni kwenda kwenye 10. If someone, when those demons are coming, wale mapepo wakirudi, they must not enter. Hawezi kuingia. Wow. The problem we have, tatizo tulilonalo, I am the man of God. Mimi ni mtumishi wa Mungu. I prophesy. Ninatabiri. But I can prophesy. Lakini leo nikatabiri. And my prophet says, na unabii wangu. Can it still come to pass? Inaweza usitimie kuja. It does not mean that. Haimaanishi kwamba. No. The issue is, you find that the person is just come from Roman Catholic. Unaweza ukaona kwamba mtu anatoka Roman Catholic. He has come to church today. Amekuja kanisani leo. This day kwa mara yake ya kwanza. Dimension is either 0 to 1. Dimension gani? Either 0 ama 2 ama 1. I give prophecies to that person. Unampa prophecy namba unabii yule mtu. A person goes home. Na yule mtu anaenda nyumbani. The demon fighting up from 9. Na mapepo yanapambana naye. Will the prophecies come to pass? Yeah, unajua utatimia. The first thing that person
she would have lifted her spiritual dimension. Yes, Jesus. Oh, yes. This is another level. Let me show you. When you meet a man of God, unapokutana na mtumishi wa Mungu, maybe your dimension, inawezekana uwezo wako wa rohoni is four, ni wanne. But the spiritual dimension of a man of God, lakini uwezo wa rohoni wa mtumishi wa Mungu is three, ni tatu. He lays a hand on you. Akaweka mikono juu yako. What? Nini kitakacho tokea kwa? You become spiritually blocked. Kiroho utakuwa umefungwa. That's why Christians from religious and traditional churches, your manner wa kwa Kristo kutoka kwenye makanisa ya dini, they don't know that what is happening in their churches, their lives. Hawajui kwamba kinachotokea kanisani kwao ni nini? Because spiritually they are blocked. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho wamefungwa. Lakini mtumishi wa Mungu pekee, who can lay hand on you, anaweza kuweka mkono juu yako. He has to be greater spiritually. Anaweza kuwa juu kiroho kuliko wewe. That's why in Hebrews 7:7, ndio maana wa Ibrania 7:7 inasema, the lesser is blessed by the greater. Mdogo anabarikiwa na mkubwa. So the man from greater dimension, mtumishi wa Mungu mwenye level kubwa katika ulimwengu wa roho, can deliver or can bless a man from lower dimension. Anaweza akambariki na kumwombea mtu yoyote mwenye level ndogo katika ulimwengu wa roho. That's why me on my head, ndio maana mimi kwenye kichwa changu, no one can touch on my head anyhow. Hakuna mtu atakagusa kichwa changu kwa namna yoyote. There are only two people who can touch my head. Ni watu wawili tu wana uwezo kugusa kichwa changu. Number one is my father in the Lord. Number moja ni baba yangu katika ulimwengu wa roho. Number two is my mentor. Number mbili ni mentor. Yes. A teacher, mlezi, mwalimu. But I see many people here. Lakini naona watu wengi hapa. Any man of God you can meet. Mtumishi wa Mungu yote utakutana naye. Niweke mkono. Any anointing oil. You don't even know. Hata ujui. That maybe that man of God has got a low spiritual dimension. Hata ujui kwa Mungu mtumishi wa Mungu. So the moment he lays hand on you, wakati anaweka mkono juu yako, you become spiritually unakuta umefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Listen, the greatness of a man of God, ukuu wa mtumishi wa Mungu, is not in the membership. Hauko kwa watumishi, kwa waumini. When you have got many members in the church, unaweza kuona kabla kuna watu wengi haimaanishi una nguvu. We have got a lot of men of God. Tuna watumishi wengi wa Mungu. They come a thousand and thousand. Wana watu but spiritual, lakini kiroho they are not powerful. They use shams. Wanatumia ujanja na kutumia nguvu ya giza. Hallelujah. That's why Jesus Christ, na ndio maana Yesu Kristo, he had in his church, he had a lot of members. Katika kanisa lake alikuwa na watu wengi sana. More than John. Kuliko Yohana. But Jesus, John. Lakini Yohana. Jesus. Lakini Yesu. Was never greater. Hakuwahi kuwa mkubwa. More than John. Zaidi ya Yohana. And the ministry of Jesus, na kuhubiri, has never been greater. Hakukuwa kukubwa. More than the ministry of John. Kama yet John had what? Two members. Lakini hata kama Yohana alikuwa na the issue na was a what? A dimension. Na the Bible says, there is no any prophet in the world. Na Biblia inasema hakuna nabii yote duniani. Only from a woman. Aliyezaliwa na mwanadamu. Who is greater than John? Ambaye atakuwa mkubwa zaidi. Na Yesu ni nabii. Born from a woman. Amezaliwa na mwanamke. The ministry of Jesus Christ, maana yake huduma ya Yesu, is lesser, ilikuwa ndogo, more than the ministry of John, kuliko huduma ya Yohana. John had few members. Lakini Yohana alikuwa na watu wengi. Issue ni kwamba dimension. Wow. Okay. So you know, other people, the Christian, you don't see. You think, okay, if a person is gathering 100,000 members, you think it's power. Unaweza kwamba mtu akiwa ana watu 1,000 ukasema kwamba ni mtumishi wa Mungu ana nguvu sana. Hapana. Listen. And we don't connect to a man of God. Na hatuwezi kujiunganisha na mtumishi wa Mungu. As your father, kama baba yako wa kiroho. By television, kwenye TV. No. We connect to the man of God.
tunajiungamanisha na baba. As a father, kama baba wa kiroho. By revelation, kwa ufunuo. Because if you connect to a man of God, kama unaweza kujiunga as a father because he has got a television. Kama baba kwa sababu ana TV. Listen, television comes and what? In this case, the TV is not. So the moment is not on television. Wakati yuko kwenye TV. You look for what? Utamwangalia nani? You look for another one. Utamwangalia mtu mwingine. So we connect by what? By revelation. Tunajiunganisha kwa ufunuo. Revelation. Sema revelation. Sema ufunuo. Revelation. Sema ufunuo. Clap for Jesus. Pige Yesu makofi. Hallelujah. So I said, demons, curses, witchcraft. Nasema mapepo, laana, wachawi. Things. Vitu vyote vibaya. From 6 to 11. Vinatokea kuanzia level ya 6 mpaka 11. If you want to come out of problems. Kama unataka kutoka kwenye matatizo yako. You are supposed to be above. Unatakiwa kuwa juu. That's the dimension of that demon. Unatakiwa kuwa juu ya level ya hayo mapepo. Which is fighting. Mapepo hayawezi kupambana na wewe. That's why we see people they go to church. Ndio maana na watu wanaenda makanisani. They don't go to deliver them. Watu wanapokuwa Mungu anawaombea. But they are not coming out of problems. Lakini hawatoki nje ya matatizo yao. The issue is tatizo ni kwamba uwezo wa roho. Amen. Number 1, number 1 is either the man of God. Inawezekana labda mtumishi wa Mungu is on a low spiritual dimension. Anaweza kuwa na uwezo mdogo wa rohoni. Is either yourself ama wewe mwenyewe una uwezo. You're on a low spiritual dimension. Is either the demon ama pepo is very powerful. Lina nguvu sana more than you kuliko wewe. So the only way sasa njia pekee is to raise your spiritual level. Ni kuinua uwezo wako. Christians are not doing what ambao wa Kristo wengi hawafanyi. The only thing they do like the kitu pekee wanachofanya is treating problems. Ni kutibu tatizo. They would like to have a paper prep of this problem. Wataandika kwenye karatasi niombe tatizo hili. I've got counsel debts. Nina mtumishi wa Mungu ataomba counsel debts. Una ana cancel madeni. Within a month they just fight. Lakini ndani ya muda mfupi. But other more problems. Lakini baada ya mambo mazuri mengine makubwa yanatokea. Because the foundational kwa sababu msingi was not handled. How to how kuweza ku so kitu kulikiwa. Sasa kama unataka kuwa huko kutoka kwenye matatizo, you are supposed to grow. Unatakiwa ukue on a higher spiritual dimension. Uende kwenye uwezo wa juu wa ulimwengu wa roho. Wow. Yes. Myself. Mimi hapa. I cannot enter the Roman Catholic. Siwezi kuingia Roman Catholic. I cannot enter the religious church. Siwezi kuingia kwenye kanisa la Latini. Because my dimension is high. Kwa sababu level yangu ya roho ni kubwa. Now, this is what happens. This is what happens. The moment we pray for you and we deliver you. Askiza, hicho ndio kinatokea. Tukisha kuomba dimension. Tukisha kuombea wewe na kukuinua kwenye ulimwengu wa roho. Then Sunday. Lakini Jumapili. Go back in Roman Catholic. Unarudi nyuma Roman Catholic. What is happening? Nini kinatokea? You become spiritual. Una problem. Unapigana na mambo. You see your spiritual level. Unaweza kuishusha uwezo wako wa roho. My God. On your head. Not anybody to be just put on your head anyhow. No. Chako sio kila mtu anapaswa kuwekea mikono. You end up with problems. Utaishia kwenye matatizo. Can we continue? Unaweza kuendelea? Now. 99.9% of men of God. Asilimia 99.9% ya watumishi wengi wa Mungu. In the world. Katika dunia hii. They are a victim of these issues I'll show you. Na wana matatizo hiki ninachotaka ni kwanza. Number 1. Ni jambo la kwanza. Sin. Dhambi. A lot of men of God are living a life of sin. Watumishi wengi wa Mungu wanaishi maisha ya dhambi. Number 2. Yeah, la pili. Broke. Umaskini. A lot of men of God are broke. Watumishi wengi wa Mungu hamna kitu. Number 3. Yaani kwenye nani hapa hamna kitu. Weak. Number 3 wa Mungu. A lot of men of God in the world are weak. Watumishi wengi wa Mungu wako weak. Pastors, prophets, teachers, bishops. Watumishi manabii, wachungaji. A lot of them are in trouble. Na watu wengi na wengi wao kwenye matatizo. I will show you the reason. Nitakwambia kwa nini wamefikia hapo. Some of them. I think you see the newspapers and the radio. Nafikiri unaona kwenye magazeti na kwenye radio. What done this has done this. Nabii fulani kafanya hivi. I will show you. Nitakuonyesha kwa nini. Kwa nini wao wanaela?
Kwa nini wako wiki? Kwa nini hawana nguvu? Kwa nini wako kwenye matatizo? Bali mtango wote haupata kuondoka. This is from a higher spiritual dimension. Hallelujah. I will show you the reason. Nitakuonyesha nani? This sababu. Hii sababu. If there's a lady and she's a prostitute. Kama kuna mwanamke ni kahaba. Maybe that lady. Lakini yawezekana kwa hiyo. The dimension of a demon which is making a prostitute. Uwezo wa roho ambao unamfanya yule pepo amtumikishe kwenye mwanamke. Maybe a demon is ten. Inawezekana yule pepo yuko level ya 9. So she comes and stands in flat. Na anaweza akaja akasimama hapa mbele. Pastor pray for me. Mtumishi wa Mungu niombee. Kwa kile kamkono juu yake. Something which is greater than him. Kwenye kitu ambacho kiko juu zaidi. That demon of prostitution. Yule pepo wa ukahaba. Enter man of God. Anamuingia. Then him also. Na yule mtumishi wa Mungu pia. Begin something. Anaanza kufanya kitu kile kile. Oh wow. This is wow. I get it. Unanisikiliza? Listen. Like here, I don't know. So there are many demons of poverty. Lakini kuna uwezekano kwamba mapepo mengi ya maskini yako hapa. So the moment I call all of you, muda mboni nikiwaita nyie wote hapa, I lay hands on you. Nikiweka mikono juu yenu. What is happening? Nini kinatokea? All the demons, mapepo yenu yote of poverty, ya maskini, they will come on you. Yataenda kwa nani? They will come on me. Yatakuja kwangu. Now, if it's spiritual and my dimension is low, kama uwezo wangu wa rohoni ni mdogo, I will end up in problems. Nitaishia kwenye matatizo. That is the reason why a lot of pastors are weak. Ndio maana watumishi wengi wako weak. Diseased. Wana magonjwa. Another thing, a lot of pastors are dying here. Na ndio maana afu kingine watumishi wengi wa Mungu wanakufa mapema. And in the United States of America, 1,000 churches are closing every year. Marekani makanisa zaidi ya 1,040 yanafungwa kila mwaka. Listen. Sikiliza. Don't lay hands on everybody anyhow. Usiweke mkono kwa mtu yoyote kwa namna yoyote. You end up with problems. Utaishia kwenye matatizo. And don't open a ministry or a church anyhow. Usifungue kanisa ama huduma kwa namna yoyote. You end up in cursed. Utaingia kwenye laana. I get it. It's not easy. It's not about a gift. No. Sio kwa sababu ya huduma. It's about au karama au kipawa. Come on. Pige Yesu makofi. Let me finish. Bwana malizie sasa. Finish. Bwana malizie sasa. How can I lift my spiritual dimension? Ninawezaje nikainua uwezo wangu? That's what we're... Hizo ndio kitu ambacho tunataka kufanya. Namaliza baada ya dakika 5 tu. It's not a duty of a man of God. Sio kazi ya Mungu. Lift your dimension. No, inua uwezo wako wa rohoni. Hatuwezi kuinua uwezo wako wa rohoni. Only is for spirit. Ni jukumu lako wewe binafsi. Lift the dimension. Kuinua uwezo wako wa rohoni. You need to focus. Unahitaji kujitia commitment. Unahitaji commitment and loyalty. Unahitaji kuzingatia, unahitaji kujiungamanisha. Amen. For your dimension to be lifted. Unyenyekevu, loyalty, unyenyekevu au utulivu, kunyenyekea. Ili kuweza kuinua uwezo wako wa roho. Have you seen why you are suffering now? Yes. Umeshaanza kuona kwa nini unapata shida sasa? You see now, eh? Number 1. Jambo la kwanza is have a deeper connection. Lazima uwe na muunganiko ama connection ya ndani au ya karibu with heaven and through meditation. Katika mbingu na Mungu. Have a deeper connection with heaven and God. Uwe na connection kubwa sana ya mbingu pamoja na Mungu. Through meditation. Katika ku meditate full. Meditation. Deeper thinking. Yes. Yes, deeper thinking. Kutafakari. Hallelujah. Uh-huh. So meditation is a deeper thinking. So what do you meditate? Number one. Okay, una meditate nini? Wama unafikiria nini? The Bible.
Biblia. Have a deeper thinking of the Holy Bible. Unatakiwa uwe na uwezo mkubwa wa kufikiria katika maandiko. Have a deeper thinking through prayer and fasting. Lazima uwe na uwezo mkubwa katika maombi na kufunga. And through worship song. Na katika nyimbo za kuabudu. What the praise they do. What the praise they do. Is taking. Praise him wanachofanya kinainua uwezo wetu wa rohoni. Number two. Number two. Having a deeper relationship with Jesus Christ. Lazima uwe na mahusiano ya karibu sana na Yesu. Having a deeper relationship with Jesus Christ. Uwe na mahusiano ya karibu sana na Yesu. You get me? Number three. Number three. Is worship God from the heart. Na umwabudu Mungu kutoka rohoni. Because the part which has got an access to heaven. Na nafasi pekee inayoweza kuwa na kitu pekee kinachoweza kuwa na nafasi mbinguni. The heart. Ni moyo wako, roho yako. The heart is 100,000 times stronger. Electrical than the brain. Moyo unaweza kuwa zaidi ya mara 100 au mara 1000 strong. Una nguvu kuliko akili. And the heart also is 5,000 times stronger magnetically. Unaweza kuwa zaidi ya mara 500 strong au kuwa na nguvu than the brain. Kuliko ubongo. Many people are worshiping from where? From the brain. Watu wengi wanaabudu kutoka kwenye akili. Yet the heart is more powerful than. Lakini wakati bado moyo una nguvu kuliko akili. Follow God using your heart. Mtafute Mungu kupitia moyo wako. Your dimension will be lifted. Uwezo wako rohoni utapanda. Another thing is. Na kingine ni kwamba. Have a higher connection with angels. Lazima uwe na mahusiano mazuri na malaika. Angels are divided into two. Malaika wamegawanyika kama kundi. We have got angels of love. Tuna malaika wa upendo and angels of light. Na tuna malaika wa nuru. You must have a connection in the higher dimension. Unaweza kuwa na angels of love and angels of light. Unaweza kuwa na connection na malaika hao wa nuru. How can you have connection with angels? Unawezaje kuwa na number one, na connection na malaika? Through visualizing. Na number moja ni ku visualize kupitia maono. Number two is through feeling. Namba 2 ni kusikia hisia. Namba 3 is through declaration. Namba 3 ni kwa kudeclare. So you connect to angels. Unajiunganisha na malaika. Through visualizing, kwa maono, feeling, kwa hisia, and declaration. Na kwa kutamka. Another thing is, na kitu kingine ni kwamba higher love. Lazima uwe na uwezo mkubwa wa upendo. Higher love. Higher love. Many people, listen, many people in the spirit are rejected. Watu wengi kwenye ulimwengu wa roho wanakataliwa. When the level of love is low. Kwa sababu ya uwezo wako wa upendo ni mdogo. It's only people with a higher love. Ni kwa wale watu ambao wana upendo mkubwa. They cry. They dimension wanaweza wakavuka. But when your love is low. Kama uwezo wako wa upendo ni mdogo. Angels in the spirit they reject you. Malaika katika ulimwengu wa roho watakuacha. Another thing is we are on number 4. 5. Namba 5, higher truth. Lazima uwe na uwezo mkubwa wa ukweli. Another thing is kusema ukweli. Higher light. Na kingine ni nuru. Uwe na uwezo mkubwa wa kuwa na nuru. Another thing is higher life. Na uwezo mwingine ni uwezo mkubwa wa maisha. Another thing is giving from infinite love. Na uwezo mwingine ni wa kutoa bila kuwa na kinyongo. Yaani infinite love bila kuwa na kizuizi. Kutoa kwa moyo wote. Hallelujah. Not giving, you don't forget. It will probe your spiritual dimension. But give and forget it. Unapotoa usitoe na kukumbuka. Unapotoa toa na kusahau. There are two kinds of giving. Kuna aina mbili za kuza. There is a giving from love. Na kuna utoaji wa upendo. You take it back. Unaweza kuchukua na kunipa mimi. From love. But there's another giving you give. Na kuna utoaji mwingine unanipa. I'm giving you. Mungu nakupa. I want my HIV test to come out. Nataka ugonjwa wangu utoke. That giving doesn't lead to damnation. Utoajiwa uweze kukupandisha kiroho. That giving removes your problem. Utoajiwa unaondoa tatizo lako. The giving from love. Lakini utoaji wa upendo. Attacked with nothing. Ambao haujaunganishwa na chochote kutoka kwa. It lifts your damnation. Unainua uwezo wako wa roho. Okay. Okay. Are you hearing me? Okay. Another thing is disconnect. Kingine ni kwamba lazima ujitenganishe from all pests na laana zote.
or evil materials ama vitu vyote vya kipepo disconnect yitoe kabisa. The second from the last, cha pili kutoka mwisho. Use holy tools every day. Use holy tools. Tumia vifaa vitakatifu kila siku. Mimi hapa sina hata kimoja. Nimeshachungulia kwenye ulimwengu wa roho. Kama uko hivi. What? Holy tools. No. That's what I'm learning. I say I don't have even one. Now you're teaching me. Can you use of what? Holy tools. Holy tools. Wow. Every day. Now, when we talk about holy tools, now we're going to use holy tools. First, can you use one? Oh. Let him on. I'll let him find. Holy tools. I need either anointing water. In a second, or anointing oil. I'm anointing oil. Use it every day. To me, I kill a sick. To fight evil. To murder my people. For example, this is from South Africa. It's called Jesus Christ anointing water. It's called Jesus anointing water. Yes, Christ. The man of God who also you produce anointing oil and anointing water. This is what I do. Nafanyaje katika hili? When I wake up in the morning, napoamka asubuhi. Many people they question my power. So what is the source of my power? Let me reveal to you today. What we're going to raise up above. If you jam on and go to it's a higher spiritual dimension. Why didn't I was on Kuba for all? When I wake up in the morning, I tell my wife, namwambia mke wangu, put the water in the bucket. Now let's jam the money kwenye nani hii. Then she put hot water for me to bath now. Now when I put the money kwenye ni kuoga sasa. I take the anointing water. Come on. Wish this now. Hey, the moment I do that, nafanya hivi. Spiritually, I'll begin to fight at a higher level. Kilo naanza kujiinua kwenda. Any business I can do, it will move. Kila biashara nitakayofanya ikaenda. Anything. Okay. All the things that the enemy has allowed me to destroy. Na kila chochote ambacho kina nguvu ya mtu kilichozunguka kitaondoka. But me, I cannot use this bottle. Lakini naweza nisitumie hicho. This bottle cannot help me. Haiwezi kunisaidia mimi. Because this bottle, for example, if I'm on 12th dimension, kama mimi niko kwenye uwezo wa 12, I touch this portal, nikishika hiyo, which means this portal is also where 12, because yes. So if I take this portal that I put on my head, kama nikichukua hii, nothing will happen to me. Because we're on the same level. Kwa sababu kwenye level moja. Like me, my anointing, I want to go to him. Anointing yake. I can only transfer my anointing to him. Hawezi kutransfer uwezo wake kwa mtu mwingine. To me. Na mimi siwezi kutransfer kwa kitu. Spiritually we are friends. Kwa sababu kiroho tu we are brothers. But if one is lesser than the other. Lakini inapotokea kwamba mmoja yuko chini ya mwenzake. Then the anointing can come. Uwezo. That's why anointing. Anointing does not go on friends, brothers. Anointing goes on sons and daughters. Hallelujah. Anointing haiwezi kwenda kwa marafiki. Marafiki hawezi kupeana nguvu ya Mungu. Lakini unapenda kwa watoto. So if you are a son or daughter, he is anointing will come on you. Kama unaweza kuwa mtoto kwangu. But if you are a friend or a brother, anointing cannot come. Ukiwa rafiki kwangu, uwezo wangu wa roho hauwezi kuja. So the water and anointing oil I use. Kwa mafuta na maji ninayotumia. Like now they are in your hotel. Sasa hivi hapo kwenye hotel. Everywhere I go, whether I go in America, wherever I go in the world, everywhere, I carry my holy tools. Nabeba vifaa vyangu vya rohoni. Because that's the source of my spiritual energy. Kwa sababu my dimension. Kwa sababu ndio chanzo cha uwezo wangu wa roho. But I use the water. Lakini natumia maji. Of the oil. Na mafuta. From my father. Kutoka kwa babangu wa kiroho. Au mwalimu wangu. Yanafanya kazi kwangu. What is it? Hivyo tu. I get it. Then I'll go out of the house. Na nakutoka nikatoka nje ya nyumba sasa. I'll pray for people, deliverance. I'll give people chance. Naweza nikawakumbatia watu, nikawaombea. The moment I go outside. Na nitakapotoka nje. I began being affected. Ninakuwa nimeumia sasa. We exchange those good manners. The manners moves around people. Some people we had with them. They are evil people. Some people eat with them outside. They are evil people. Kuna wengine unakula nao nje sio watu. Like today we gonna touch a lot of people. This is your prophet becoming on us. Unaweza kugusa watu wengi na matatizo yakaanza kuja. So when I go, lakini ninapoenda nyumbani,
which is I'm carrying a lot of bad things. I cannot just go straight and hug my wife. No. There will be transfer to her. But what I do is, I will tell her. I'll tell her. Make water. She will make water. I set my bottle. Then I maintain my spiritual dimension. That's the source of my spiritual. Now, through this process, you can heal yourself. You can deliver yourself. That's why I say use the holy tools every day. Stand up wherever you are. Water you are using, the holy water. Maji ya upako unayotumia. Lighter yatoke kwa baba yako wa kiroho au kwa mwalimu wako. Let me break it. Unanielewa? Why do we need a mentor? Kwa nini?